Karibu katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya graphic design. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Wiki kama 2 au 3 zilizopita, kuna mwanafunzi wangu mmoja alishare na mimi cover ya wimbo ambayo alikuwa akiuliza kwamba unawezaje kutengeneza cover kama hii hapa. So nilimuelekeza, lakini nimeona katika video hii tujifunze kwa pamoja kwamba namna gani ambavyo unaweza kutengeneza music audio cover ambayo unaweza kuiposti katika mitandao ya kijamii, kwa maana Instagram, unaweza kuposti Facebook, au hata wakati mwingine ukaiweka YouTube. So tuwe wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na cover yenyewe itakuwa kama hii hapa ambayo unaiona katika screen. Ni cover ya msanii mkubwa tu hapa nchini Tanzania, lakini ikumbukwe tu kwamba tutorial hii au video hii ni kwa ajili tu ya kujifunza na sio vinginevyo, kwa maana ya kukopi kazi za watu wala kufanya chochote ambacho kiko kinyume na taratibu. Kwa hiyo naamini utaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tutaweza kudesign cover hii ambayo kimsingi ni rahisi sana. Kwa hiyo kwa kutumia experience hii utaweza kutengeneza cover yako mwenyewe kwa muda wako kulingana na mahitaji ambayo utahitaji. So ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Joel Kadaga.